Kuoa mwanamke mzuri ni kujiletea pia mateso. Oa kamama kamekakaa lakini kanachapa kazi. Hey, kana sura fulani hivi haina ushawishi sana. Lakini ni kacha Mungu, kanachapa kazi, kanatosha. Kuliko kubeba karembo kanakupa pressure kila wakati. Message zikiingia nani? Sio nini nani? Akichelewa uko wapi? Mbona nakupigia? Niko kwenye gari, mbona siki mungurumo? Asi unataka mungurumo wa gari amekaa kwenye exhaust. Unajitesa nini kwa kamama kazuri? Nilikuambia kuoa mwanamke mzuri ni sawa na kulima miwa karibu na shule ya msingi.